Bwana sifiwe. Msamahani kwa ya bileni na waza mshaimba nyimbo mbili. Mutuhurumie kwani unajua wa baba zetu hapa wanafata bitu na muda. Wakati muda unapita tukingali hapa, watakuwa tumewakwaza. Kumbe wakisha maliza hawa, huyu mama imbe tu, basi tunafunga ibada. Yeah, I'm sorry, choir from Abulen. I know you just sing a lot, I mean two songs already. After this choir, because of the time.